One of the biggest story kwenye upande wa entertainment ambayo imeleta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii ni moja kati ya interview ambayo alifanya Mkubwa Fela. Na tunafahamu wengi Mkubwa Fela ni mtu ambaye amewasaidia wasanii wengi ikiwemo Diamond Platnumz, kina Slay kipindi hiko cha ya Moto Band. Mkubwa Fela kati anazungumza kuhusiana na new ya Moto Band ambayo ni ya Moto Band mpya, kuna statement ambayo aliongea na imeleta maswali kwa mashabiki wa muziki wengi kutoka Tanzania, ni kuhusiana na moja kati ya sentensi ambayo alisema, ningependa kuinukuu, kwamba alimuuliza Diamond Platnumz, vipi na huyu anayeondoka, utadai alikudhurumu, akiambia Bongo Flava nishaijua. Watu wengi wakawa wanajiajia ni msanii yupi kutoka WCB anaweza akawa anaondoka kutoka kwenye lebo hiyo, lakini bado mashabiki imewacha njia panda na kujiuliza ni msanii gani ambaye anaondeza kuondoka kwenye lebo hiyo ya WCB Wasafi kwa sasa. Watu wengi wamekuwa wanatamani kufahamu ni nani kati ya Lavalava. Tunafahamu yuko msanii Rayvanny pamoja na Zuchu pamoja na msanii Mbosso ambao wengi wako chini ya lebo ya WCB Wasafi. Lakini kumekuwa kuna rumors nyingi sana ambapo watu wengi wanaamini huenda Rayvanny akawa ni msanii ambaye anataka kuondoka kwenye lebo hiyo kwa sababu tayari ameanzisha lebo yake inayofahamika kwa jina la Next Level. Lakini pia minongono bado inazidi kuendelea kutoka kwa Lavalava ambapo watu wengi wanasema hawaioni support ya WCB kwenye mziki wa Lavalava. Mimi na yeye atufahamu ni msanii yupi ambaye anatoka kwenye lebo hiyo. Sasa kufuatilia CELEB Africa TV ili wa kwanza kufahamu je ni nani ambaye anatoka chini ya lebo hiyo ya WCB Wasafi ambayo inamilikiwa na msanii Diamond kutoka Tanzania. So kusubscribe, comment na kulike kwenye YouTube channel ya CELEB Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at CELEB Africa TV. Ikuwepo, kutoka, kufanyaje ni kukua kwa wasanii. Sasa nisije nikakwama kuwasaidia wengine eti kuna wengine walitenda. Mfano mdogo, juzi nilimuuliza Nasibu Abduli, bwana vipi na huyu anayeondoka kakuzulumu? Akaniambia mziki bwana Bongo Flava nishaijua. Nikamwambia ndio natakiwa hivyo. Yupi huyo? Ameondoka. Nishamaliza.